Wanagenzi wa darasa la tano, Sabra Heri, nachukua fursa hii ili kuelekeza ima faima katika kudurusu somo la Kiswahili. Kwa leo, tunaangazia Kiswahili. Na tutaanza na darasa la tano, ambao kwa kweli ningetaka muweze kutega masikio yenu di, ili tukaweze kujumuika pamoja kuweza kujua Kiswahili. Katika Kiswahili tuko na sehemu tofauti. Kuna sehemu ya kwanza ambayo unapewa ile karatasi ambayo imepigwa chapa. Nambari ya kwanza hadi 15. Nambari ya kwanza hadi nambari ya 15. Pale ni pale unafaa uweze kusoma na kuweza kung'amua unachoambiwa uweze kufanya. Lakini kwa leo tutakuwa tukishughulikia nambari ya 16 hadi 30. Tutaanza nambari ya 16. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kuanza nambari wanasema kuanza inafaa kuwa kuanzia nambari ya 16 hadi 30. Jibu kila swali kulingana na maagizo. Nambari ni ya 16, waulizwa hivi. Nambari ya 16, enyi darasa la 5, waulizwa sehemu ya nyuma ya kichwa huitwa, sehemu ya nyuma ya kichwa huitwa A. Jibu la A wasema kisogo. Jibu la B au watu watuambia inaitwa kipaji. Cha wanakita kindevu. Au da, awa watu wanatuambia inaitwa kidakatonge. Bila shaka mwanafunzi wa darasa la tano, kama unataka kupasi mtihani wa Kiswahili, huwezi ukakimbia kupata jibu kabla kuelewa kila jibu lina maana gani. Moja kwa moja nitawasii tena tuweze kusoma lile swali ili kuweza kung'amua tunachoulizwa. Sehemu ya nyuma ya kichwa huitwaje? A, watuambia kisogo. Je, kisogo ni wapi? Kisogo ni wapi? Mwanagenzi darasa la tano, kisogo ni wapi? Vyema kabisa, kuna mtu ananionyesha upande wa nyuma ya kichwa, hiyo ndio kisogo. Ba, kipaji ni wapi? Kipaji ni wapi? Kipaji, ukiangalia mkono wangu, utaangalia hapa mbele, sehemu ya nyuma ya vindole ndio yaitwa kipaji. Aya basi, kuna sehemu ya cha kidevu. Kidevu ni wapi? Vyema kabisa. Kwa hivyo kudaya natuambia huu ni mdomo. Ningetaka uweze tu kufikiria huu ni mdomo. Kuna sehemu ili hapa juu na kuna ingine iko hapa chini. Yaitwa kioja mchuzi, hizi nywele ambazo ziko huku juu. Alafu kuna zingine ziko upande huu, mashavu yenyewe. Lakini hizi ziko huku, ndizo tunaita devu. Kwa hivyo hiki kimeshikilia ndevu chaitwa kidevu. Sehemu ambayo inashikilia devu upande ambao ni wa jinsia ya kiume au mwanaume ambaye amekomaa, aliyeweza kumea nywele au kuota nywele, inaitwa kidevu. Basi kuna sehemu ya da ambayo inaitwa kidakatonge. Kidakatonge, ukiangalia kuna watu ambao wako na sehemu fulani ambayo hii pale shingoni imetokezea, si kutokelezea, ni kutokezea. Iliyotokezea pale shingoni na kama iko na koo, karibu na koo, kuna kipande ambacho kimetokea, si wanaume wote wako nayo. Lakini sehemu ambayo imetokezea pale shingoni inaitwa kidaka tonge. Kwa hivyo jibu sahihi la swali hili ni kisogo.
sehemu ya nyuma ya kichwa huitwa kisogo. Tunaingia moja kwa moja katika nambari ya 17. Nambari ya 17. Mwanafunzi darasa la 5, lazima ujue Kiswahili, umbo hili laitwaje? Umbo hili laitwaje? Umbo hili laitwaje? Nikikumbuka vizuri, uwezi ukaweza kutuambia kwamba hujawahi ona umbo kama hili. Umbo hilo laitwaje? Je, A. Umbo hili laitwa mche. Umbo hili, je, laitwa pia. Umbo hili, je, laitwa kopa. Umbo hili, je, laitwa mraba. Ewa mwanafunzi darasa la 5, kabla tuweze kupata jibu sahihi la swali lile, lazima wewe mwenyewe uweze kujua maumbo mbalimbali. Lazima uweze kufahamu maumbo mbalimbali. Kuna umbo ambalo linafanana kama moyo. Umbo ambalo linafanana kama moyo. Wengine wanachora, lakini wajui hili laitwaje. Je, umbo linalofanana na moyo laitwaje hili? Hili laitwa kopa. Laitwa kopa. Kuna umbo ambalo bila shaka lakaa vile katika somo la hesabu au hisabati. Bila shaka umbo ambalo lakaa vile ambalo liko sawa kila sehemu. Hili laitwaje? Vyema kabisa, laitwa mraba. Hilo laitwa mraba. Je, hili nalo laitwaje? Lakaa yai, hilo laitwaje? Si yai. Vyema kabisa, kwa hivyo inaitwa duara dufu. Je, hili nalo laitwaje? Samahani, niweza kufuta swali ambalo tumeliangazia macho zote. Lilikuwa lauliza umbo hili laitwaje. Kuna umbo lingine ambalo ningetaka niweze kuambiwa. Je, hilo umbo laitwaje? Umbo ambalo nimechora pale chini laitwaje? Vyema kabisa, laitwa wimbi. Laitwa wimbi. Kuna mistari ambayo bila shaka imechorwa iliyo sawia. Mistari miwili ambayo iko sawia yaitwaje ile? Vyema kabisa, laitwa mistari sababa. Mistari sambamba. Mistari sababa. Mistari ambayo iliyo sawa yaitwa mistari sababa. Je, 17, nani ambaye atatupatia jibu la lile umbo? Vyema kabisa, laitwa pia. Bila shaka tunaingia moja kwa moja katika nambari ya 18. Swali la 18. Huku nikikumbusha wewe mwanafunzi wa darasa la 5, lazima uweze kujua kinagaubaga ya kwamba bila kujua ngeli wewe hujui Kiswahili. Kwa hivyo lazima ujue ngeli ili kujua Kiswahili. 18. Nambari ya 18. Vyombo vifuatavyo hutumika jikoni ila dash. Vyombo vifuatavyo hutumika jikoni ila pengo. Bila shaka jibu la kwanza wanaliita kinuna. Jibu la ba wa watu wanatuambia chano.
kuna cha wanaita buli na kuna da wanaita fiekeo. Je, ni chombo kipi ambacho akipatikani pale nyumbani, pale jikoni ambapo mama yako ameenda bila shaka kutayarishia chakula ili ukaweze kukula, ni nini ambacho akipatikani pale jikoni? Hilo linanikumbusha swali fulani ambalo wewe mwenyewe unafaa kuwa ukifikiria. Kuna vifaa mbalimbali au vyombo mbalimbali, kuna ile ambayo inakaa hivi alafu idani, na kuna hii ingine ambayo inakaa hivi. Hii sasa inawekwa huku ndani, labda kukua na mahidi, kukua na mahidi huku ndani. Bila shaka hiki chaitwaje? Hii ambayo inatengeneza haya mahidi ikiwa huku ndani yaitwa mchi. Hii nayo yaitwa kinu. Hiyo yaitwa kinu. Je, chombo ambacho sisi wenyewe tunahifadhi vitu ambavyo vi baridi visiharibike chaitwaje? Chaitwa jokovu, ambayo ni fridge. Jokovu ndiyo inaitwa fridge. Kifaa ambacho au chombo ambacho tunahifadhi vitu baridi visiharibike. Kwa kweli tukiangalia upande huu, kuna bila shaka vyombo mbalimbali pale jikoni. Kuna nini kingine? Kuna sufuria, nini kingine? Kuna kijiko, nini kingine? Kuna kisu, gani kingine? Jaribu. Sawa. Kwa hivyo, tunarudi kwa swali letu. Vyombo vifuatavyo hutumika jikoni ila nini? Ila fiekeo. Bila shaka hilo linatumika kule shambani. Tunaingia katika swali la 19. Swali la 19. Tunaulizwa, ni neno gani limeambatanishwa kwa usahihi na ngeli yake. Ni neno gani limeambatanishwa kwa usahihi na ngeli yake? Wakatuambia embe li katika ngeli ya easy. Ni ukweli au si ukweli? Tutajua baadaye. Mti umewekwa katika ngeli ya kivi. Ni ukweli au si ukweli? Kivi. Cha, tuna vazi wameliweka katika ngeli ya lia. Da, kuna kiti, wameweka ngeli ya kiti katika ngeli ya awa. Je, kabla tuweze kuendelea, lazima ewe mwanafunzi wa darasa la tano, kama nilivyokuambia hapo awali, tumesema ya kwamba bila kujua ngeli, wewe hujui Kiswahili. Na ngeli utajuaje? Wacha tuweze kuona jinsi ambavyo wewe mwenyewe utaweza kujua ngeli na kuweza kung'amua au kujua neno fulani li katika ngeli gani. Ngeli ya kwanza ni awa. Ngeli ya awa. Je, hii ngeli inahusisha
au unajuaje kuhusu ngeli hii? Ngeli ya awa. Vyema kabisa. Kwa hivyo, ngeli hii hujumuisha, hueleza kuhusu viumbe wenye uhai. Viumbe wenye uhai ndio wako katika ngeli ya awa. Mifano. Mifano ya viumbe ambao wako katika ngeli ya awa. Kuna mtu. Ya kwanza, kuna mtu. Mtu ameenda. Mtu ameenda. Katika wingi itakuwa watu wameenda. Kwa hivyo, unachukua hii a na hii wa. Awa, awa. Nambari ya pili. Gani ingine iko katika ngeli ya awa? Vyema kabisa, kuna samaki. Samaki. Samaki moja, samaki amevuliwa. Amevuliwa majini. Aya, huyu mwingine naye amesema, wakiwa wengi inasema, si masamaki. Hakuna kitu kama masamaki, ni samaki wamevuliwa. Nataka uangalie, samaki a, samaki wa. Kwa hivyo, inakuwa ni ngeli ya a, wa. Je, nini kingine ambacho ki katika ngeli ya awa? Mwema kabisa, kuna anasema wanyama. Mnyama kama gani yule? Kuna panya, vyema kabisa. Panya amekula. Kuna ya atasema, kwa sababu ana apendi panya, atasema panya kimekula. Hakuna kama vile, hakuna kitu kama panya kimekula. Hakuna kama, hakuna kitu kama panya zimekula. Hakuna kitu kama panya zimekula. Kuna watu ambao wamekuwa wakiharibu Kiswahili. Kwa hivyo, bila shaka, tunasema panya amekula. Panya yu katika ngeli ya awa. Kwa hivyo, panya amekula, panya wamekula nafaka. Bila shaka kuna nambari ya tatu, kuna panya. Ya nne, kuna ndovu. Kuna paka. Nini kingine? Ndio. Bila shaka kuna amejaribu sana. Kuna, ukielekea katika darasa la saba, nitakukumbusha pia viumbe ambao ni wadhahania wako katika ngeli ya awa. Kama vile, Mungu. Mungu ainuliwe. Mungu ame tufanyia mambo mazuri. Kwa hivyo, a. Dhahania. Nomino ya dhahania. Aya basi, kunae pia ndege ambaye anapeperuka kule hewani. Yule ndege si yule ambaye tuna anatuvusha kutoka ngambo moja hadi nyingine. Tunasema yule ambaye yuna uhai. Kwa hivyo ndege, ndege amekwea mtini. Wakiwa wengi hawaitwi wa ndege, wanaitwa ndege wame. Geli ambayo ni nyingine ni ya kivi. Geli ya kivi. Geli ni ya kivi. Geli ya kivi. Bila shaka au ni viumbe ambao hawana uhai. Wanaanza bila shaka kivi. Majina yao huanza kwa ki au cha. Nomino hizi maneno yake huanza kwa ki au cha. Ki au cha. Kama vile, kuna kiti. Wingi wa kiti, kiti kimeanguka. Viti, vimeanguka. Viti. Kwa hivyo inakuwa ni kivi. Geli ingine ni kitabu. Kitabu, kikiwa kimoja. Kitabu kimejaa maandishi, vikiwa vingi, vitabu, vi, vitabu, vi.
Kwa hivyo inaanza na ki wingi wake ukiwa vi au cha, kama vile chandarua ki nje. Ikiwa vingi vitakuwa ni viandarua, vi nje. Kwa hivyo bila shaka geli ya kivi yanza na ki au cha. Bila shaka tunaingia katika geli ya easy. Geli ya easy. Kama vile karatasi i meanguka. Zikiwa nyingi zinakuwa ni karatasi. Usiwahi sema makaratasi. Hakuna kitu kama makaratasi. Kwa hivyo ni karatasi zikiwa nyingi zi. Karatasi i, karatasi zi. Geli nyingine ni geli ya lia. Geli ya lia, bila shaka wingi wake huanza kwa ma. Wingi wake huanza kwa ma. Kwa hivyo, kama vile, yai limetagwa. Ikiwa mengi, itaitwa mayai yametagwa. Kwa hivyo, geli ya lia, wingi wake huanza kwa ma. Wingi wa geli ya lia huanza kwa ma. Bila shaka, tunaingia moja kwa moja katika swali letu. Ni neno gani limeambatanishwa kwa usahihi na ngeli yake? A, embe. Je, tunasema embe imeliwa au embe limeliwa? Vyema kabisa, tunasema embe li. Kwa hivyo tunafaa kuwa na li. Yakiwa mengi yataitwa nini? Tumesema ngeli ambayo inaanza na li ni gani? Lia. Kwa hivyo wingi wake utaanza na ma. Kwa hivyo itakuwa ni maembe yameliwa. Maembe yameliwa. Kwa hivyo hii si ngeli ya hizi. Mti, tunasema kimti. Tunasema kimti? Hapana. Kwa hivyo tunasema nini? Mti umeanguka. Ikiwa mingi, miti imeanguka. Kwa hivyo ni mti umeanguka, miti imeanguka. Kwa hivyo, u-i. Vazi, wingi wa vazi ni mavazi. Kwa hivyo hii katika ngeli gani? Tumesema jina ambalo ni wingi likianza na ma. Hiyo ni ngeli gani? Li, ya. Kwa hivyo, vazi li, mavazi, ya. Kwa hivyo ni ngeli ya li, ya. Hiyo iko sawa. Kiti amelala. Je, tunaweza kuwa tuko sawa tukisema kiti amelala? Lasha, kwa hivyo, bila shaka, kwa hivyo kiti, ki. Vikiwa vingi vitaikuwa viti, vi. Kwa hivyo, ki, vi. Kwa hivyo, hii haiko sawa. Swali ambalo li mbele yetu ni nambari ya 20. Hapo ndipo sisi wenyewe tulipo. Swali la 20. Wanatuuliza, kanusha. Unakanusha nini? Wewe unapika chakula. Wewe unapika chakula. Je, tutasema nini tukikanusha? Wewe unapika chakula. Vyema kabisa, tunasema wewe haupiki chakula. Wewe unapika chakula, inakuwa ni wewe haupiki chakula. Lakini kuna dosari katika ile sentensi, hatutumii hau, tunatumia hu. Bila shaka hii ni kukumbusha wanafunzi ambao
hawangamui kinachoendelea, usemi hau, unasema hu. Kwa hivyo, jibu sahihi linakuwa ni wewe hupiki chakula wakati huu. Wewe unapika. Kwa hivyo, wewe hupiki. Swali la 21, nambari ya 21, hapo ndipo tuko sisi sote. Nambari ya 21. Wanatuuliza, chagua umoja wa. Chagua umoja wa. Umoja wa nini sasa? Wacha tusikie. Visu hivi vilitumiwa na wachuuzi. Vilitumiwa na wachuuzi. Je, umoja wa sentensi hiyo itakuwa gani? Chagua umoja wa visu hivi vilitumiwa na wachuuzi. Hivyo kabisa. Kwa hivyo mwanafunzi aliye pale nyuma ameweza kupata kisu hiki kikiwa kimoja. Kilitumiwa na nani? Wamekuwa wachuuzi. Akiwa mmoja atakuwa nani? Mchuuzi. Vyema kabisa. Mchuuzi. Nambari ya 22. Nambari ya 22. Wanatuambia chagua sentensi iliyo na kimilikishi. Chagua sentensi iliyo na kimilikishi. Sentensi ambayo iko na kimilikishi ni gani hiyo? Je, wacha tuweze kuona sentensi ambazo wametupatia pale. Sentensi ya kwanza wanasema hicho ni chumba cha mtoto. A. Hicho ni chumba cha mtoto. Ba, wanasema shuleni huko kunapendeza. Ba, shuleni huko kunapendeza. Jibu la cha, wanatuambia dama huyu ni wa ng'ombe. Dama huyu ni wa ng'ombe. Da, wanatuambia vitabu vyetu vitasahihishwa. Vitabu vyetu vitasahihishwa. Bila shaka, kabla ya kuweza kuendelea na kupata jibu sahihi la swali hilo, bila shaka ningetaka uweze kuniambia mifano ya vimilikishi. Je, mifano ya vimilikishi ndivyo ambavyo ningetaka kuambiwa? Nipatie mifano ya vimilikishi. Jaribio. Si nyumbani. Vimilikishi, darasa la tano. Nafikiria hilo ni swali ambalo ni rahisi sana. Ndio. Vyema kabisa. Kwa hiyo mwanafunzi, kuna vimilikishi mifano. Vimilikishi. Lo. Ya kwanza ni changu. Ni mimi namiliki kile kitu, ni changu. Mimi ndiye nimemiliki, ni changu. Je, kikiwa si changu ni cha nani? Ni chako. Vyema kabisa. Kama si chako ni cha nani? Kama si chako ni cha nani? Chetu. Vyema kabisa. Kama si chetu ni cha nani? Chao. Kama si chao ni cha nani? Ni chenu. Kama si
chenu ni cha nani? Chake. Vyema kabisa. Kwa hivyo tunaangalia vizuri, tunaona huyu ni mwanafunzi ambaye yuajua vile anafanya. Akiulizwa vimilikishi ni nini, kimilikishi kinamaanisha kwamba kile kitu ni chako. Kama si chako, ni cha mtu fulani. Kama si chake, ni cha nani? Ni chao. Kama si chao, ni chenu. Kama si chenu, ni chake. Bila shaka hiyo ni mifano ya vimilikishi. Kwa hivyo tuangalie hapa na tuweze kuona sentensi ambayo inatuonyesha kitu hicho ni cha mtu fulani au ni cha watu fulani. Wacha tuweze kuona. Hicho ni chumba cha mtoto. Je, kuna changu, chako, chetu, chao, chenu au chake? Hatuna jina lolote ambalo limemalizia na angu, ake, etu au na enu au ake. Shuleni huko kuna pendeza. Je, tuko na kimilikishi pale? Hapana. Cha dama huyu ni wa ng'ombe. Je, tuko na kimilikishi pale? Tuko na neno ambalo linaishia na angu, ako, etu, ao, enu, ake. Tuko nalo? Hapana. Kwa hivyo jibu la da, vitabu vyetu vitasaiishwa. Vitabu vyetu vitasaiishwa. Je, kile ni kimilikishi au hamna kimilikishi? Uyama kabisa, tuko na etu. Etu, kuna ya meniambia tuko na etu ambayo yuko hapa. Kwa hivyo, hiyo sentensi ndio ambayo ina kimilikishi. Ina kimilikishi. Bila shaka tumefikia tamati mwa somo letu kwa leo. Ala marudio. Bila shaka ningetaka wewe mwenyewe pale nyumbani ukaweza kufanya marudio na kuweza kujifunza ngeli hadi siku nyingine majaliwa.